Ditram, hongera sana kwa kupiga hatrick, lakini umejisikiaje? Eleza furaha yako ya kupiga hatrick. Furaha, yani furaha lazima iwepo. Yani nipo kwenye furaha fresh kwa sababu ni vitu ambavyo kila mmoja anatamani kufanya. Ni dream yangu moja ambayo nilikuwa naiota kila siku mbaya. Siku moja na mimi nifunge goli tatu. Kwa hiyo nahisi leo yani nipo najisikiaje sasa kushinda tena kwa timu ambaye ni tuseme mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu na timu ambaye ni kongwe. Najisikia furaha, yani furaha, yani siwezi hata kuielezea ila niko happy sana. Nini tatizo? Mnapata magoli mawili mbele lakini mnaruhusu tena magoli yote yanasawazisha. Tatizo liko wapi? Shida ni labda ni concentration tu ya wachezaji. Sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo wao walikosea tukapata magoli na sisi tumekosea wamepata magoli.